gari ndio tunaenda sasa kwa Cairo. Ndio hiyo kwa Cairo town. Wa, hebu angalia vile hii mtaa iko green. Iko green. Angalia hizo apartments. Wa, zinakaa poa. Hizi chapu ni soft. Very fun, fluffy, wale wengi. Wale wengi. Kama hapo Saivano, wale wapo wengi ni wanafunzi. Kwa wanafunzi ndio wamejaa huko. Wa KU. KU na ZTEP. Na NIMS. Before we continue with the video, are you looking for a very secure, fully furnished, high-speed internet Airbnb located within Nairobi City? An Airbnb near shopping malls, restaurants, na bado iko na a very large swimming pool. Worry no more. Hosting Daily Homes have got you covered. They have an amazing Airbnb located along Gong Road, and nakwambia, this place is amazing. Their contact information is down below. Contact them and book your stay. Tuko kwa gari ndio tunaenda sasa kwa Cairo. Ndio kuna joto. Kuna joto yani. Leo tunatumia gari, hatutumii pikipiki. Baby, what you gon' do about it? Loving your vibe, girl. That energy got me going. Yeah, that thing's so vibrant. I wanna know if you can give me the keys to your heart, baby. Hi, Brenda. Tumekwisha wasili. So sahi ndio tumefika kwa Cairo. Tumeshukishiwa hiyo side ingine. Kwa Cairo iko Ruiru Constituency, Kiambu County. Ndio hiyo tuko chini ya Thika Road. So ndio tunataka kuingia tuonyeshe mta, so that you can see this small town. It's quite small, but it's very interesting basically. Hapa tuko Ruiru River. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson
And as you have seen by the title, today we are in Kiambu County yet again, in a very small town called Guakairo. Tumefika tu saa hii. Niko na mwenzangu hapa, huyo anaona kipanda hapo juu. Yes. Anaitwa Ibrahim, mmemwona kwa hiyo video nyingine. Leo nimekuja miguu. Nimekuja na gari. Lakini nilikaa niko miguu. Sasa ndo tunapandilia hii mlima. Tunataka kuonyesha hii mtaa inaitwa Guakairo. It's predominantly inhabited by mostly students, kwa sababu ukiangalia na huko nyuma kabisa ndio kuko na Kenyatta University. Huko nyuma zaidi kuko na Zitek University, na kule mbele kuko na Nibs College. Cha tuonyeshe Guakairo aerial view. Ndio hiyo Guakairo town. Pale chini ni railway line. Hii side ingine huko mbele ni Kimbo. Alafu ile side ingine ni Ruiru. Na huyu ni Ibrahim. Yes. It's a very small town, but it's very interesting. Yeah. Stepping in the spot like she own it. Looking like the world is your runway. She can set it off like a gunplay, oh my. Yeah. Talk of the city with that body. Always getting praised like it's Sunday. She said, baby, what you gonna do about it? Loving your vibe, girl. That energy got me going. Yeah. That thing's so vibrant. I wanna know if you can give me the key. RV, hugging the curves on that body. She bring the heat like wasabi. Promise not to test your heart. Never. We just can't be kept apart. Yeah, yeah. Baby, you the best by far. Always go the extra mile. Yeah. The last time I was here, hii town ilikuanga ndogo sana, lakini sahi imegrow tremendously. Like, ukiangalilia Guakairo kiwa kwa barabara, inakanga ni ka town kadogo, lakini ukisha ingia ndani, hii kitu ni kubwa. Angalia tu hizo buildings. Kukona apartment zingine kubwa kubwa kabisa. Alafu ziko very affordable. Sijui kama mnaniona. Ziko very affordable. Alafu siku yenye tumekuja leo nakwambia kuna blaze, kuko na joto. The sun is so hot. Angalieni, angalieni ile apartment. Wow, wow. Nakwambia inakaa poa. Alafu na town yenyewe iko so organized. Alafu na iko tarmacked. Mm-hmm. Iko green. Town yenyewe ni safi. Mm-hmm. Kwa kweli, si umeona? Yeah. Wow, hebu angalia vile hii mtaa iko green. Iko green. Nakwambia ile juu yenye iko leo. I'm glad tumefikia kwa hizi miti. Bado tuko Guakairo.
ndio ile center. Center ukiangalia hapa ni town nyingine iko so developed. Saidile ya chini ndio Kenyatta University but not the main campus. Alafu kirudi juu kidogo karibu na Ruiru ndio kuko na Zitec University. Hii side nyingine ndio kuko na NIPT. So hii place inakuanga very affordable. That's why iko mostly inhabited by students, university students na bado wale wa NIPT. Sikudhani hii place ni kubwa hivi kwa sababu the last time nilikuja kwa Cairo niliachikio kadogo, lakini sasa inakwambia imenishangaza sana mpaka washaundi walami. Sasa I think hapa tu ndio bado. Wacha tu waonyeshe tukitafuta mahali pa kula juu leo nakwambia jua ni moto. Ama unaweza semaje mimi naweza sema. Acha tutembee kidogo tutafute place tunaweza tulia kidogo mpigo na breeze. Mta yenyewe iko aje? Mta yenyewe iko fine. Please iko poa. Hizo apartments wa zinakapoa sana hizo apartments, na zote zinakaa ni mpya kabisa kama hii kuna ile pale katikati So kama unataka kurent ama unatafuta mahali pa kukaa within the Kairutown ama uko KU uko Zitec unatafuta mahali pa kukaa, nishaonyesha. Unaweza kuja unini hapo. Rent hapo. Tumepata ka hoteli kanaitwa Mama Tea Hotel. Yes. Ni aje? Kwa sana. Uko na nini ya kukula? Niko na ndengu. Aha. Chapo. Aha. Na uji na chapo. Ndengu na chapo ni pesa ngapi? 70. Haya. Tuweke. Tukae wapi? Kutakuwa na maji yote. Unaweza kuwa na drink? Drink yote? Unaweza kuwa na? Drink. Drink? Eh, kinywaji. Maji. Oh, mimi nataka kama drink. Maji. Ndio ni za drink. Na maji. Pundo wa kaido. Huku ni kwa Njose. Oh, kwa Njose? Ni wa Cairo lakini, tunajua huku ni kwa Njose. Oh, so kuko na wa Cairo na kwa Njose? Ni hii place moja, ni kama vinye, unaweza fika tuseme Ruiru, then unasema kwa bypass. Oh, ama kwa Ruiru wa Cairo? Good. Kuko Ruiru wa Cairo. Ama wa Cairo kwa Njose. Oh, okay. Okay. Sasa hiyo jina wa Cairo inatoka wapi? Inatoka kwa wapi? Jina wa Cairo inatoka wapi? Jina wa Cairo? Ya mimi mgeni lakini nilisikia kuna mtu alikuwa anaishi hiyo place. Alikuwa sijui alikuwa tajiri. Sijui alikuwa nini. Sasa alikuwa anajulikana na watu wengi. Oh. So hii area wa Cairo ilitoa wa Cairo juu. Wa Cairo ni jina ya mtu anaitwa Cairo. Alikuwa anaitwa hivi. Oh. So wa Cairo ilitoa wa Cairo. Wa Cairo ni wa is a Kikuyu word. So wa inamaanisha kwa.
Cairo ni jina ya mtu. Tuko karibu na apartment ingine inakapua sana. Na kuambi ile joto iko huku kati. Kapiga hitu yutisha maji. Kama umefika this far, take this time to hit that like button, subscribe button, and don't forget to share this video. Haya, wacha tungoje chakula ifike. Chapati ni ya ngapi? 20. Haya, haina shida. Chapati mbili na ndengu sana. Oh. Hii si chapati moja. Tumeitisha chapati na ndengu 70. Zote ni 140. Unakula unashiba. Shachafua vifaya. That's what you are defending. Yeah. Eh, is it a bunny soft? Soft. Yeah. Very funny. Fluffy. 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 Yeah. Tamu sana. Watu wana complain na kulanga chapati sana kila mara nikiona nishangaje watu. Acha mtoto. Changa chapo kila mahali. Ni kwa sababu most of the places in unaenda kama si chapati ni githeri. Kama mukimo. Hey, mukimo ni hard. Kupata mukimo. Kena lishai. Jamu sana. Huku nyumba ni cheap? Si sana vile lakini ni cheap. Oh, si sana vile. Kama pa nyuma hizi ni that same. Wapi? Oh, is in the 7. Oh, nazile tunaona huko hivyo mbele zile kubwa. Ndio Saivana, kwanza Saivana, bed 6 na 9K. 9K. What? Just sasa kama one bedroom ni ngapi? Oh, ni affordable ki compare na Ruiru. Eri huko kuliko Ruiru. Oh, so huko ni affordable kuliko Ruiru. Okay. Si mnajua tukujangi kucheza. Shamaliza sasa. Lipa. So wanaweza kukupata wapi? Bwacha ni warekodie na nje. Mama T Hotel iko wa Cairo na huko nyuma kabisa. Anauza uji power. Na uji power. Meru uji power. Kuna bichi. Wacha wakuwane. Kukona uji aina ngapi? Nikona uji aina bichi. Aha. Uji meru na uji pawa. Tofauti ni gani ya uji meru na uji pawa? Uji meru inapikwa tu na mawele, na wimbi, na sukari. Oh. Uji pawa inapikwa na vitu mingi sana. Oh, vitu mingi. Kasava, arrowroot, ginger, dania. Hizo vitu mingi sana. Na hapo unauza chapati, chai, dengu, like food ni hiyo tu peke yake. Bosho, mchele ni venye imeisha hiyo. Oh, vile imeisha. Eh. Ni chakula tamu sana. Kama unakuja kwa Cairo ama unaishi kwa Cairo unaweza kuja hapa umpromote, ama kama unaishi mbali anaweza kuja kupromote. Umesema kwa Cairo ni town safe kabisa. Iko sawa kabisa. Affordable, ni cheap. Si sana kama huku kwetu kwa Jose. Oh, so huku ni kwa Jose? Huku ni kwa Jose. Wakairo? Wakairo kwa Jose. Oh. Huku mostly watu wanakanga huku sana sana ni students ama? Wale wengi. Oh, wale wengi. Kama hapo Saivana, wale wako hapo wengi ni wanafunzi. Oh, wanafunzi tu wamecha huku? Wa KU. KU na ZTEP?
na NIMS. Haya. Haya, nimeshukuru. Ndio hiyo. Apartment zingine fine. Apartment zingine smart. Cheki kwanza hivi leo inaka. Ile ingine. Bado watu wanafanya ukulima hapa. Eh. Wanapanda vitu nje. Hizi unaona? These are maize and some beans. Miti kila mahali. Mi mahali kuna miti. Yani anywhere mahali watu wanakana kumejaa miti, like ambiyo place unifurahisha. Yovutia. Uwezi compare na mita zile hazina miti. Juu kuna mita nyingi nimeenda, they are so dry. Yani kuna waka jua. Alafu na vumbi. But ukiangalia huku unaona hata kama kuna lami kuko tu sawa. Proximity of Wakairo na Thika Road, like ni kama tu zimepakana tu. Thika Road iko hapa, Wakairo iko side nyingine. Sio ati ukiwa Wakairo ni mbali sana ku access Thika Road. So kutoka hapa ni I think inakuanga ni 100 inakuanga ni 50 bob. 50 bob na sometimes usiku kabisa ni 30 bob. Eh, kutoka hapa di hadi tao. Kama dibuwe, kama conductor. Ah, waambie, waambie. Kweli. Kama hawaja kusikia. Tu bahatika saa zingine. Hawaja sikia ni bure. Kutoka. Anasema sometimes bado ni bure kama makanga atasahau kukulipisha. ni mkora. Anyway, I hope you've enjoyed the video. If you did, take this time to hit that like button, subscribe button, don't forget to share this video. Comment down below, mnataka niwapeleke mtaa gani ingine next. See you in the next one. Alafu na by the way, usi, before wende kuko na behind the scenes, utaziona tu after he conclusion. See you in the next one. Tunafanya statistics. That's why I was recording. Tushatoka kwa Cairo. Sasa ndio tunataka kufika Kimbo, tunataka kwenda kwa ile mall inaitangwa Spa Mall. Yeah, tule tuka recording.